Kanitha ini umo itura inire ya maili tisa kaunte ini ya Kajiado kurena kanitha wa Mwanyore wa Bereirio Nemera ni kana ajabasha itasia rurero wa ukafia rejira ya koyokia ukristiano. Merani noitha itena ido shia ushia kido irena matonyo maoma kainanye boshi ya kokosha na kudhadhai ya gaima kirugaga ota mutugo. Wanaume ndio walikuwa wanajikusanya kwa Manyata na sisi tunataka to reach out to men. Ndio sababu naona wanaume wote hapa wamefaa vile wamefaa. Kwa sababu sisi tunajikusanya tu kwa sababu ya kuabudu miungu. Kwa vile Manyata ilikuwa hapa, bado tunataka kufanya hapa ikuwe Manyata ya kumsifu Mungu. Sisi ni tulikuwa watu wa utamaduni sana. Hata mahali hapa nimekanyanga ilikuwa Manyata. Ile Manyata ya Warani. Sisi tulikuwa unaona mimi nilikuwa Mrani. Hii kitu ilikuwa ya Warani. Mimi nilikuwa Mrani hapa. Tulikuwa na Manyata hapa ya nyumba zaidi 49. Kuligana na muhujuri ni mwajiriria wa kanithoe wa Zion Baptist Moses Rianto ahithoretie muroto wao tigutayaneria unduire wao no ni gutayaneria mitugo iria ni mugaru na ukristiano. We are using culture, we are using tradition to change our people and transform them katika mambo ya masomo na katika mambo ya spiritual. Na hiyo utamaduni hawakuwa nahusisha na mambo ya Mungu ama mambo ya kikanisa. Utamaduni ilikuwa tofauti, kanisa ilikuwa tofauti. Na watu ni wale wale. Tulikuwa tunataka kurudisha utamaduni isimame pia na mambo ya Mungu. Hii inavali, hii ni ya wazee. Wazee wa mambo ya utamaduni. Na hii pia ni mambo ya utamaduni. Lakini pia Mungu anahitaji hii vitu watu wanaiheshimu sana. Na ndiposa sisi tumekuja kuvaa ili tumuonyeshe Mungu shukrani, ili tumuonyeshe Mungu kwamba tunamheshimu sana. Ndio wajiririe miaka mugwanja mihito kukuria magana ma mirani iyukitie na njira nene kuria mamu murire Manyata maona gwa kanyumbeno ya ihoero. Mahali kanisa iko ilikuwa ni mahali ya Manyata kadhaa ya Warani, ilikuwa inafanywa na tambiko mingi zile za waganga. Watu wanaenda kutafuta uganga alafu wanakuja kwa Manyata. Sisi tukapanda kanisa hapa ili tubadilishe na tulete Mungu mahali hapa. Mungu ametubariki sana. Kama unaviona hii compound, ukiangalia pale tuko na library. Hapa tuko na ofisi ya mchungaji, tuko na shamba pale. Rorere wa ukafiki yoduye rukoragwo rukihoya Ngai oikaineta Enkai kana Engai. Ne yonanagia na marangi mairo kana mabulu kuga ne mukenu ni ando na mutune akionania marakara make. Tumeanza hii tukiwa watu wachache, tukiwa watu kama 10. Tukafikiria kujenga kanisa. Tukajenga. Tukakuomba Mungu, kaomba Mungu. Watu wakaanza kuja moja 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 moja. Mbaga tukakua. Hidia nyeboshi ya ukafike yodo ire gutiri doshi ya nyeboshi hodeka ganogo kukanitha ini oyo. Nema yoketi uhudhiri wa idoshi ya kire ushi ya nyebodo ure ya waigiranete wega na ajira shoshi ya kogosha. Jirifo Otera Kameme TV, Geta Getau Wawajiku.